clans wangu wa Kenya, clans wangu wa diaspora, natumai mko wazima popote mahali mlipo. Kwa majina najulikana kama Musa the King of Roofing. Nimeanza tena a new project pande za Masai Mara. Hapa ni project yangu ya pili. Mnakumbuka kuna nyumba ambayo tulikuwa tunaweka roofing ya green. Na hiyo nyumba wakati ambao niliweka roofing, watu wa Masai Mara walifurahia sana. Wakaniambia, Musa, kasi yako iko sawa. Wakaniuliza kama nasajenga nyumba ya plaster. Nikawaambia mimi na dealing na roofing na gypsum ceiling na nyumba ya drum na bado nyumba ya plaster. Kwa nini nimewaambia hivyo? Juu nyumba ya plaster, kitu cha kwanza lazima fundi wa mbao akue, afanye setting na isimame na mbao. Unaona? Na ukiangalia vizuri ndio tunajenga ukuta zetu na ndio tunaanza level yetu pale tena na ndio tunaendelea kufanya kukorogea hizo mashimo ndio at least ile mbao yetu isipate kufanya nini? Isipate kushikwa na mtu. Kwa hivyo watu wangu, clans wangu wa Kenya, tupeni kazi. Kazi yangu ni nzuri kama venye mmeona na watu wengi sana wamependa. Kama ni siku yako ya kwanza kuona hii video, labda hujaiona tukijenga, lakini unaingia tu hapo YouTube ufuatilie kazi yetu kwa undani. Unaingia hapo kwa TikTok uone ile kazi ambayo tunafanya, unaingia pale kwa FB uone ile kazi ambayo tunafanya. Na tunajulikana kama Musa the King of Roofing, na kazi yangu nilisema pale ni countrywide. Na hii nyumba, kitu cha kwanza, nyumba yangu mimi nikifanya setting, ukuta zangu huwa najengea chini, na ukuta zangu nikijengea chini huwa inanisaidia ninapata kunyorosha ile ukuta vizuri, si kama kujenga nyumba ikiwa imesimama. Na kitu ya pili, ukichukua level ile ground, wakati ambapo umeanza kuchukua ground pale, ukiweka level alafu kuja usimamishe zile ukuta, inatusaidia hiyo nyumba inasimama vizuri na inakuwa smart. Kwa nini? Kuna watu ambao unaona pale wanatumia zile post, unaona kusimamisha nyumba ya plaza. Nyumba sasa hii inakukosti pesa mingi sana. Unakuta sasa ile ukuta imeenda kama imejikunja jikunja. Lakini ukifanya setting na mbao ya 4x2, utumie round post kama venye unaona hapo tukifanya kazi, ama venye unaona hapo setting zetu za mbao, setting zetu venye tunafanya hapo, unaona kazi yetu iko sawa kabisa. Na mimi bado na deal na zile roofing za curve, zile roofing za hip kama hizo, kama zile roofing za weatherboard kama hizo ambao unaziona hapo, na zingine nyingi sana. Na mimi natembea country. Labda kama uko pale Tanzania, uko pande ya Mombasa, uko Kambani, uko Kisumu, uko Kisii, tunafika kila mahali. Kwa nini? Tuliona ni mzuri tuwatembelee popote mahali mlipo, juu tulikuja kukundua nyumba mingi sana zinaharibika. Na juu nyumba mingi zinaharibika, mimi niliona ni mzuri nijitolee kama Musa. Niamue kuwafanyia kazi kila mahali ambapo muko. Kwa hivyo kama uko na nyumba ndogo kubwa, tunakuja pale na tunakufanyia. Hata kama ni unataka kuwekewa a roof nyumba ya mabati 20, tuko tayari tukuje tukufanyia kazi mzuri. Na mnaona hata mimi hapo nawapostia, hata nyumba ikiwa kidogo tunawapostia hapo, hata kazi ikiwa gani tunawapostia hapo, ndio mjue Musa anafanya kazi zote bora. Ni kazi ya mbao. Mimi sijengi mawe wala siweki tiles wala siweki stima wala sipaki rangi. Kazi yangu ni carpentry kama venye mnajua. Kwa hivyo watu wangu, mpeni kazi, mnishike mkono. Na nashukuru sana kwa wale ambao wamenishika mkono, na Mungu awabariki. Kila wakati nakuambia mambo ni mengi, masaa ndio machache. Kwa majina najulikana kama Musa the King of Roofing. Bye bye.